Naomba mlio wa fuso mzee wangu nisikupoteze muda. Mimi bwana mlio wa fuso unavosikia na unavocheua. Yaani ile gari ikikwambia bwana di unajua hivyo ni vibuyu hivyo. Na mtu anatandika vibuyu vya kutosha. Ingize lodi sasa ndinga hiyo. Ndinga hiyo sasa hapo inaingizwa lodi hapo sasa shapakia hapo. Hapo umepakia nini sasa? Sasa hapo nimepakia magunia yetu ya viazi. Kitunguu nyuma, kitunguu. Sasa hapo linapotoka hapo lazima kwanza ulijaze upepo kwanza di ukasikia cha. Ndio mapepo tayari yameshajaa. Kwa hiyo unaliamshia na namba moja hapo kwanza. Bana hapo mwenye mlio ndio unausikia sasa. Na chuma inawaka moto hapo sasa. Hapo natupike wapi hapo? Hapo tunaelekea zetu Dar es Salaam hapo. Na ukafika hapo Dar es Salaam lazima muingie huko Tandale. Kwa hiyo goma hapo linavuta. Tufanye hapo tufanye chuma ipo Chalinze. Hapo chuma ndio iko Chalinze au unashuka mlima Wambe ule lazima utalisikia hapa isa lazima usuke na stopa ulisaidie mwanangu Tandamu sasa hiyo ni Tandamu mwanangu afu sasa mlio wa Tandamu mlio wa Tandamu da hilo ni 17 sasa 17 hilo au 60 hilo baba bake wale hapo mashine mwanangu ndio utakoma nayo kama haki hiyo huo hapo ndio kitu inatembea mwanaume hapo yaani hapo wewe ni hapo kichwani uko box au dereva? Hapana, hapana. Mimi sivuti hapo timamu. Kitu atakosikilizia mzinga yani ujisi kitu kinavotema huko kwenye mafla huko. Mafla hiyo. Hapo unashuka mwanangu vigwaza hiyo. Kwenye bamsi lazima uicheulie tena cha. Hapo unaliamcha chuma sasa hapo. Hapo watoto ndo wanatembea mwanangu huko yani. Kimchangiwe mwanangu Daudi hapo nyuma hapo kwenye mlangoni. Baba nitembelee. Ngoma limepigwa kidogo. Hasa hapo ndaliamsha kweli kweli. Mara Dar es Salaam ndani hapo chap. Zigo umefika. Zigo hapo umefika na goma hapo limetulia. Nashusha. Nasubiria hiyo baiwani sasa mtakopakiliwa hapo. Ukifika unaacha utokote kidogo au unauzima? Lazima goma licheue hapo linatema bado hapo linatema ni cheche lazima. Wewe unatakuta vipi sasa nataka huo mlio? Hapo ndo mashine ndo namuluma. Hiyo wewe bwana. Bwana ana mambo mengi mshikaji una hapana mambo mengi sina. Mimi ni hapo tu.